akachukua mbeseni, akaweka maji, akachukua chumbi, akaweka maji. Alafu na mama mwingine alikunja hata kwake amsaidie nje ya mtoto. Akakaa kwa kiti. Huyu mama, huyu mwombanji akakimbia homo. Akaweka kwa maji, kwa maji. Alafu akaniambia nimpee mtoto, amnyoroche. Nilimpea mtoto, kamweka kwa maji. Mtoto alipanya hivi akiwa kwa maji na amekauka. Kumtoa hivi kulikuwa kumechomeka ngozi mtoto. Kumetoka. Sasa mimi nikatoka nje nikaanza kulia. Ni mama anajiita mwombaji. Na from the information ambayo tunagaza around kwamba hii kazi hajafanya kwa muda. In fact tunapata habari ya kwamba yeye mwenyewe aliwahi kuwa mgonjwa akapeleka kwa mwombaji akaombewa. After a while baada ya kuombewa akarudi akaanza tena kazi ya kuombeana. Then tunaona sasa hapa tunaambiwa kwamba aliweka mtoto alichukua mtoto akaweka kwa maji moto. So pengine ningependa kuambia mama wajue mtoto akiwa mgonjwa kwa hospitali ni vizuri kupeleka hospitali. Na kama ni maombi tunaenda makanisa. So maombi kama huyu mama anasema aliweka dawa ya kienyeji si maombi tena. So mama waelewe tu mtoto akiwa mdhaifu kidogo akisikia mwili akikimbisha mtoto hospitali. Na kisa kama hiyo kikiripotiwa, waripot kwa relevant authorities ili waweze kusaidiwa. Unaona kama hii tunapata ushahidi kwamba alishauriwa na jirani. Jirani yule naye alishauriwa na mtu mwingine aliwahi peleka kule. Na inagundulika ule hakuna mkumbaji pale penye kifo kinatokea. Mose, pick up your camera. Sasa.